Naam, asante kwa kuendelea kusalia nasi na sasa ni habari za biashara na uchumi. Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imezindua mafunzo kwa walipa kodi pamoja na washauri wa kodi juu ya usimamizi wa mfumo mpya wa kodi za ndani utakaotumia akili unde yani AI unaotarajiwa kuanza kutumika kuanzia Februari 9 mwaka huu ili kurahisisha ukusanyaji wa mapato ikiwemo ulipaji wa kodi kwa njia ya mtandao. Akizungumzia utendaji kazi wa mfumo huo jijini Dar es Salaam, Kamishna Mkuu wa TRA Yusuf Mwenda amesema mfumo huo utakuwa na ufanisi zaidi kwenye ukusanyaji wa mapato kwa kuwa utaunganishwa na mifumo mingine 300, lakini kwa kuanzia utaunganishiwa na mifumo 60 ambayo itamhakikishia usahihi mlipa kodi makadirio ya kodi. Amesema mafunzo hayo yatatolewa nchi nzima kwa muda wa wiki 2, huku akiwataka walipa kodi kutoa ushirikiano kwa maafisa wa TRA endapo watahitaji taarifa kutoka kwa mteja, kwa kuwa mfumo huo unatoa fursa ya kusafisha taarifa za zamani kwa lengo la kupata taarifa sahihi ambazo zitaingizwa kwenye mfumo mpya wenye jumla ya moduli 17. Mfumo unakwenda kutoa unafuu wa kuwasiliana na walipa kodi. Barua zao wanaweza wakazileta online, majibu yetu tutayatoa online, lakini mfumo unaungana pia na mfumo wa forodha ambao tutajua sasa mtu ameagiza nini, stock yake ikoje, ameuza kiasi gani, kilichobaki ni kipi na kodi anayostahili kulipa ni ipi. Kwa hiyo ni mfumo ambao unaleta mapinduzi, utaleta usawa, utaondoa usumbufu kwa sababu utafanya kazi masaa 24. Hao walipa kodi tutawafundisha, na ina maana kile tunachowafundisha ni kwamba watakiona moja kwa moja kwenye mfumo, kwa sababu mfumo utakuwa unasomeka kwa watu wote. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni zuri kwetu sisi, tumelishukuru na tumeshukuru pia serikali ya Tanzania ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutoa hela nyingi kwa ajili ya kuanzisha huu mfumo. Bodi ya korosho nchini imeeleza kuwa mpaka sasa wakulima wa korosho wameuza tani 400,037 zenye thamani ya shilingi trilioni 1.28 na kwamba msimu bado unaendelea ambapo zinaweza kufikia tani zaidi ya tani 600,000 hadi kuisha kwa msimu. Tupate taarifa kamili. Akizungumza na Channel 10, mkurugenzi mkuu wa bodi ya korosho nchini Francis Alfred ameeleza kuwa kiasi hicho cha uzalishaji ni takwimu zilizochukuliwa kwenye minada ya korosho pekee, ambapo bado wanaendelea kukusanya takwimu kwenye minada ya soko la awali na ubanguaji. Tumeziuza kupitia minada hizo tani 137 zina thamani ya trilioni 1.28, ndio thamani ya hizo korosho ambazo tumeziuza kupitia kwenye minada, kwa maana ya kwamba fedha ambazo wakulima wamekwenda wamelipwa ni trilioni 1.28. Malengo yetu mwaka huu ilikuwa ni kuzalisha tani 700,000, lakini mpaka sasa tumefika tani 437 kwenye minada. Tuna imani tutafika zaidi ya tani 600,000. Hata hivyo, licha ya malengo ya msimu huu kutofanikiwa, lakini sasa wapo kwenye mikakati ya kuhakikisha kuwa msimu ujao wa kilimo cha korosho wa mwaka 2026-2027 wakulima wanazalisha zaidi ya tani 775,000. Kwa ndio malengo yetu kuelekea huu msimu ujao ni kufikia tani 775,000. Kwa mambo ambayo tumeshaanza sasa hivi, kawaida unapomaliza msimu mmoja tayari unaanza maandalizi ya msimu unaofuata. Kwa unavyoongea sasa hivi tayari tumeshaanza kampeni maalum ya, kama unafahamu sasa hivi kuna mvua zimeanza kunyesha, na mojawapo ya mahitaji ya zao la korosho ni kupata unyevu wa kutosha katika ardhi. Kwa hiyo tumeanza kuwasitiza wakulima kuhakikisha kwamba wanatifulia mashamba yao. Naam, mwisho wa habari za biashara na uchumi. Esther Mtebe atakuwa hapa kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Endelea kusalia nasi.